kitchen. It's your girl Pine, but unfortunately, Mo is not here with us today. But lazima kazi yendelee. Wacha to prepare tamarind sauce. Why? Ili akule na viazi karai, bajia za ndengu, bajia za kunde, hizo zote kebabs, tunatona kulia all sorts of food, eh? So, tuendani kwa ingredients. Ingredients, we have the real tamarind itself. It has seeds. Iyo ndo ukwaju wenyewe. Then, we have salt to taste. In here, we have one big onion. We have a piece of lemon, a piece of ginger, 3 cloves of garlic, and some pilipili. What is it called? Pepper. Green pepper. But we missed the green ones. So, but we got the red peppers. And our secret ingredient today is this carrot. So let's get started by washing our tamarind sauce. It's good that we wash the tamarind itself to remove some sand, some dust. We never know how it was handled in the supermarket. So we'll just wash it a little bit, then tuta uloweka kwa masaa kidogo tu, ningana na muda uko nao, but 30 minutes are enough. That we'll set aside. Then our carrot tuta ichemsha. Tuikata vipande vipande, tuiosha, tuikate vipande vipande, alafu tu. Haya, tutaanza na kukata kitunguu chetu. Mkumbuke carrot zetu ndo hizi hapa tumechemsha, zimeivaiva kidogo. Kitu hii ni tangawizi mbichi. Ginger tunakatakata pia. By the way, kuna njia mingi sana za kutengeza huu ukwaju. Hii ndo wanaitumia sana sana, but kama wewe, hii inatumia njia ya blender. Nataka kublend hizi. But kama una blender, unaweza chukua hizi vitunguu saumu, ginger, ubonde bonde kwa kinu, you get a paste. Ukishamaliza kubonda bonda vitunguu saumu, unaingiza pia pilipili yako, pia unaibonda bonda. Pilipili hizi. Na hii pilipili unaweza tumia 1, 2, 3, vyovyote yani vinataka kulingana na kama unapenda vitu vikali ama upendi. Mimi mwenyewe naogopa pilipili pia siku hizi. Yeah, ulcers. Kwa nimekata tatu lakini naona nikitumia hizi mbili. So, kisha katakata hivi, kisha bonda, ama utabonda bonda, weke kando. Alafu mwambie hiyo step nyingine. Lakini kwa saa hii mimi nataka nifanye nini? Nizi blend. So, let's put this into our blender. I like to add my salt. Na chumvi utaweka kulingana na venye wewe unapenda. It's just salt to test. Lakini ukwajua uko ngwadu. Ngwadu ni gravy. Uko ngwadu, so chumvi huwa muhimu sana. So after tushaweka hizo vitu zetu hapo, tutaanza kublend. I think I'm blending.
Unaona venye iko? Napaliza. Pilipili. Sorry for that guys. So, sasa wacha tutenge tuunde ule ukwaju wetu. At this point, akisha umenawa mikono ni misafi kama nilivyonawa mimi, mikono safi. Nilikatazwa na one of my subscribers, aliniambia nisiseme mikono misafi, niseme mikono safi. So, tutaanza kuvurujua. Kuvurujua ni hivi, nukakisha tu hii ngozi, hii nyama yake, umetoa hizo seeds. Zimebaki empty. So tutavurujua hivyo. Na kama pia uko na zile gloves za kitchen, unaweza tumia kuvaa ndio uvurujue vizuri kama unaofia mkono yako labda iko na kuna watu wanakuanga na kidonda kama nini. Bati yangu iko sawa, nimenawa vizuri. So nitavurujua tu kwa juu hivyo. Nimetumia mkono wa kulia, sijatumia shoto. I've used my right hand, guys. You know what that means, eh? There are some people who believe that left hands are dirty. But I don't think so. So, utakamua hivyo, kieka hizo kando, na hizo kamba, to be obtain our sauce. Our sauce is coming through. Waona? The thickness. Exactly where I wanted it to be. So, after kuvurujua, umekuwa hivyo, unaona. There are some people who use it just the way it is, but as for me, I like to sieve. So guys, ndo hii after kusieve, ndo hii paste yetu. Our tamarind sauce is almost, guys. And you remember hizo vitungu, carrots, pilipili na ginger, na garlic yenye tume blend. Sasa hii ndo time yake ya kumix hapa kwa hii sauce yetu. And namekumbuka kwa nawaelezea kitu. Kwa nawaambia another way kama hauna blender, unaweza bonda vitunguu saumu, ginger na kitunguu maji kwa kinu. Alafu ukisha bonda unakuja unatisha koroga hiyo kwa juu wako. Sasa unaongeza hapa venye tumefanya. Unakuja unachanganya hapo unakoroga. Alafu kama pia uko na masala yale ya unga, unaweza ongeza at this point. Kama mnavyoona kwa juu wetu, very thick. Chumvi utatest uone kama bado uko sawa ama unaweza ongeza. Alafu kabla nisahau, kulikuwa na kandimu. Mimi hupenda kutumia ndimu, hiyo lemon ama ndimu ku squeeze kidogo ndo ile ipunguze ile hamu ya ukali kidogo tu, kutumia nyingi. Matone kidogo ndo pia ujua ndimu ni kali, ukwaju pia ni mkali, but ndimu inakata kidogo, afu ina some taste ingine tamu sana ukisha changanya hivyo. Zina neutralize vizuri. So, hivyo ndo unakuwa. So guys, we have come to the end of our video and our today recipe is ready. Here's our ukwaju. And as for me, nimeisave na viazi karai vya slesi. Hivi ukwaju wangu ndio huu kama mnavyoona, mtamu sana. Ngoja niwaonje ndo mjue. Yummy. And the graviness iko tu hapo katikati. This is heavenly.
Guys, kama mmependa recipe hii ya ukwaju, kindly like, comment hapo chini, share with your friends. Don't forget to subscribe, guys. Mazuri ya kwa. Haya, santeni. Ukwaju ndo huu. Tamu sana. Jaribuni. Love you. Ciao.